Nasema Mungu anatafuta mtu atakaye mwabudu katika roho na kweli. Hajaja kutafuta dini. Hakuna dini ya kiroho hapa. Namjua mtu wa kiroho. Huyo ndiye Mungu anamtafuta. Mtumishi wa Mungu, missionary ya Sajile Masika, anakuletea neno la Mungu mkazi wa Ngulelo na maeneo ya jirani kuanzia tarehe 23 hadi tarehe 27 August 2023. Kanisa ambalo limejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu alichezewi na vijini, alichezewi na wachawi. Wachawi ndio watakoma mtaani kwako. Tafuta kitu kimoja, jazwa na Roho Mtakatifu. Karibu Ngulelo kwa mchungaji Naila. Karibu na ofisi ya CCM katika kanisa la BMPC kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12 jioni. Pia tutakuwa live katika channel yetu ya YouTube, Shalom Fire Online TV, umoja na bubujiko. Watu wote wanakaribishwa.